Ufaulu wa wanafunzi wa kike waliomaliza kidato cha sita mwaka huu umeongezeka ikilinganishwa na mwaka jana, ambapo Sophia Juma wa shule ya sekondari ya St Mary's Mazinde Juu iliyopo wilayani Lushoto mkoani Tanga ameongoza kitaifa. Ongezeko hilo limebainishwa visiwani Unguja na katibu mtendaji wa baraza la mitihani la taifa NECTA, Dr Charles Msonde, wakati akitangaza matokeo ya mtihani wa kidato cha sita uliofanyika mwezi Mei mwaka huu. Taarifa zaidi na Swaum Mavura. Takriban miezi miwili baada ya kufanyika kwa mtihani wa kidato cha sita, matokeo ya mtihani huo yametangazwa hii leo. Akizungumza na waandishi wa habari mjini Unguja, katibu mtendaji wa baraza la mitihani la Tanzania, Dr. Charles Msonde, amesema ufaulu wa watahiniwa waliopata daraja la kwanza hadi la tatu umepanda kwa 0.59%, huku ubora wa ufaulu kwa wasichana ukiwa 94.07% ukilinganisha na wavulana 93.49%. Takwimu za ufaulu wa watahiniwa wa shule zinaonyesha kuwa ufaulu katika masomo ya sayansi, biashara, lugha na sanaa haukuonesha tofauti kubwa ya msingi ikilinganishwa na ufaulu ulivyokuwa mwaka 2016. Ubora wa shule umepangwa kwa kuzingatia wastani wa alama ambao shule imepata ukilinganisha na shule nyingine. Ameongeza kuwa baraza la mitihani linaridhishwa na matokeo haya na kutoa wito kwa walimu na wanafunzi kuendelea kujituma ili kuzalisha taifa lenye wasomi. Katika hatua nyingine, baraza hilo limekifungia kituo cha mitihani ya taifa cha shule ya sekondari ya Alliance iliyopo mkoani Mwanza kwa kosa la kukiuka taratibu za usimamizi wa mtihani wa kidato cha sita. Mtihani kiendelea kufanyika, mtahiniwa S4836 mkato 0502 wa shule ya sekondari Alliance Girls alikamatwa akiwa na karatasi zenye notes aliyokuwa anaitumia kufanya udanganyifu katika mtihani wa biology 1. Karatasi hiyo, maelezo ya mashahidi walioshuhudia pamoja na maelezo yake mwenyewe ya kukiri kosa hilo, vielezo hivyo vyote viliambatanishwa kwa mujibu wa kanuni za mitihani kwenye karatasi ya kujibia mtoto huyo na kufungwa kwenye skripti pamoja na skripti zingine za watahiniwa ndani ya bahasha maalumu ya kurudishia majibu ya mtihani. Bahasha hiyo ambayo ilifungiwa vielezo hivyo vya mtahiniwa na skripti ama majibu ya watahiniwa wote wa shule ile, ilipofika wakati wa usahihishaji, ilipofunguliwa kwenye kituo cha usahihishaji, vielezo vyote vya mtahiniwa vya kufanya udanganyifu havikuonekana. Amesema tayari kamati ya uendeshaji mitihani ya mkoa wa Mwanza imewachukulia hatua watuhumiwa waliohusika na tukio hilo, wakiwemo wasimamizi wawili na askari aliyekuwa akilinda kituo hicho. Swaumu Mavura, TBC, Zanzibar. Usisahau kusubscribe kwa kubofya maandishi mekundu yaliyopo hapo chini pamoja na kutani on notification kwa kugusa hiyo kengele itakayojitokeza hapo, ili uwe wa kwanza kupata taarifa zote ambazo zimejiri nje na ndani ya nchi kupitia chaneli yako pendwa ya GTV. GTV, karibu yako.